JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Bana hii ni JetX Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe bonyeza alama ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uwe wa kwanza kupata habari na details zote. Hapa ni JetX Online TV na ni sehemu special zaidi ambapo sisi tunakuletea details zote, na unafahamu kwamba kipengele kile cha tuzo za BET kule nchini Marekani kinaendelea, na moja ya story kubwa ni juu ya Diamond Platnumz. Je, amekuwa ni mshindi au vipi? Sababu Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika pia vile vile ni watu ambao wenye kusubiria kindaki ndaki kupata kujua je Diamond Platnumz ameweza kufanikiwa kuchukua hii tuzo na kurudi nayo nyumbani. So keep it up kwa hapa ndani ya JetX Online TV wakati wako ni huu. Sisi bana tunataka tukupe zile details zote za ndani ambazo zilikuwa zinaendelea juu ya tuzo hizi hapa za BET kwa mwaka huu 2021, ambapo Diamond Platnumz pia alikuwa ni miongoni mwa wadau ambao wameweza kushiriki katika tuzo hizi hapa hizi, ili mradi kwenda na kuwakilisha vizuri nchi ya Tanzania. Hapa hasa ni JetX Online TV, basi tuni mengi subscribe na kutoa pia pamoja, usiache kutazama JetX Online TV kwa kutisha ile kubwa kubwa.